kazi ni kazi. Na mimi nataka nikueleze wewe jamaa wa Kajiado, ujue ya kwamba hata kama biashara yako ni kidogo, hata kama wewe ni mama mboga ama mtu wa boda boda ama mtu wa mtumba, mimi nataka uelewe ya kwamba ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na ndio mimi nasimama hapa kwa niaba ya Kenya Kwanza ya kwamba mwaka huu wewe ambaye hauna uwezo wa kukopa kwa mabank, wewe ambaye unahangaishwa na Fuliza, wewe ambaye unahangaishwa na Shylock, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mtu wa jini. Ninyi ambao unafanya biashara hapa chini, mjue tutawapatia pesa ya serikali mwaka huu ili Shylock na Fuliza isiwahangaishe tena. Ninyi mnanielewa? Ninyi mnanielewa? Sikizeni. Unajua hawa jamaa watu wanasema ati biashara ya boda boda inafanywa na wakora. Ati wanasema biashara ya mama mboga ni biashara kidogo, ni takataka. Ati wametuambia biashara ya mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Lakini mwaka huu watajua hawajui. Watawacha madharau na watawacha kiburi. Tunawaambia kazi ni kazi. Kama wewe ulizaliwa kwenu unavaa suit, usidharau sisi tulivaa mitumba, kwa sababu hata na sisi ni wa Kenya. Hawakwende kabisa. Unajua kama tunaelewana bwana? Unajua kama tunaelewana? Mimi nilivaa mitumba, si mimi ni naibu wa rais hai. Kwani iko shida gani kuvaa mitumba? Kuti akitenda wili awache kiburi na awache madharau. Kazi ni kazi. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Sekta ya mitumba inaajiri watu milioni 2. Alafu mtu anakuja anasema atafunga. Utafunga biashara na nani wewe bwana kitandawili? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana. Kajiado tunaelewana. Mimi nataka niwahakikishie tumekubaliana hapa kwa jua kali, hapo ndio tutajenga industrial revolution ya Kenya kupitia watu wa jua kali. Watu wa jua kali watawacha kuwa jua kali. Watu wa jua kali watakuwa watu wa manufacturing na watu wa industrialization. Tumesema pale kwa jua kali tuko na expertise, tuko na investors. Tutahakikisha tunaweka pesa ya kutosha kwa jua kali, tuhakikisha ya kwamba zile bidhaa nyingi tunaagiza kutoka nje, kama ni bidhaa za furniture, kama ni mambo ya nguo mpya, kama ni mambo ya viatu mpya, hizo viatu